Leo nimekusogezea app itakayoweza kukusaidia kupunguza kasi ya matumizi ya internet katika simu yako. App hii imeniwezesha mimi kutumia bando la 1GB mpaka kwa siku 2 ama zaidi. Noma kabisa. Kazi ambayo inafanyika na app hii ni kufunga baadhi ya application zisiweze kula bando la simu yako. Lakini pia app hii ina uwezo wa kufunga zile application zote ambazo huwa zinakula bando bila ya wewe kufahamu. Okay, nitakwenda kukutajia jina la app hii, nitakuonyesha namna ya kuidownload, lakini pia nitakuelekeza namna ya kuweza kuiset na kuitumia mwanzo mwisho. Naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na updates zote za tech, lakini pia usiwe unapitwa na breaking news za masuala ya teknolojia. Okay, basi moja kwa moja tufungue Play Store ili tuweze kuidownload application yetu. Ikisha funguka Play Store, search net blocker. Application yenyewe ni hii hapa ya pili kutoka juu ambao unaiona. Mimi nimekwisha kuidownload, that's why inaniambia ni open. So we download, ikishamaliza open. Ukiwa una open itaload kwa muda fulani, sekunde kadhaa tu. Okay, ikishamaliza kuload italeta notification yenye ujumbe huu hapo ambao unauona hapa mbele. Take time usome ujumbe huu kwa sababu kusoma ni muhimu, au sio bwana? Lakini kwa kuwa mimi nafahamu ambacho kimeandikwa humo ndani, basi sitasoma. Naomba tu cancel kwa sababu vyote vilivyoandikwa humo ndani ndivyo ambavyo ninakwenda kukuelekeza hivi sasa. Yes, baada ya kuifungua application yetu sasa itakuwa na muonekano huu hapa. Okay, hatua inayofuata sasa ni kuzipiga pin hizi software zote katika simu yangu zisiweze kula bando. Halafu ndipo nitaruhusu baadhi ya software ziweze kutumia internet ambazo mimi ndo nazihitaji kuzitumia. Okay, cha kwanza hapa unaona kuna list ya applications za simu hii. Kutoka chini kuna others ambazo ziko 215. Hii ni list ya applications zote ambazo nimezidownload, na baadhi zinakuwa ni application za system, yani ambazo zimekuja na simu. Sasa pembeni upande wa kulia utaona kialama cha dunia. Kialama hiki ndicho ambacho kinatumika kupiga pin application hizi. Ukiklik yes, hapo nakuwa nimezuia application hizi zote zisiweze kula internet. Lakini pia group la pili ni phone UID. Hapo kuna application 14 pia nazipiga pin, na system UID pia nazipiga pin, kuna application 35. Ukishapiga pin, hatua inayofuata ni kuweza sasa kuwasha software hii ama application hii ianze sasa kufanya kazi ya kuzipiga pin hizo application zote zisiweze kutumia internet ya simu yangu. Kisha nitaruhusu baadhi ya application ziweze kutumia internet. So chini kushoto hapo utaona kuna button ya kuturn on, bonyeza hapo. Okay, ukisha turn on italeta notification hii ambayo inakuhitaji ku turn off feature ya battery optimization, kwa sababu feature hiyo ina turn off net blocker automatically, au sio? So click hapo kwenye settings, usiogope bwana, kwa sababu application hii ni safe kabisa, nimekwisha kuifanyia majaribio, haina tatizo kabisa. So tunakwenda ku turn off feature ya battery optimization katika application yetu ya net blocker. Lakini kwa baadhi ya simu katika application ambazo zipo kwenye listi ya optimized, hii net blocker haipo. So sio case, kwa sababu pia si changamoto kubwa, haiwezi kuzuia application hii kurun. Yes, hapo sasa mpaka kufikia hapa ninachokihitaji mimi ni kuweza kuzifungua baadhi ya application ambazo nataka zitumie data ya simu yangu, kwa sababu mpaka wakati huu nimeblock application zote zisiweze kutumia data, au sio bana? Yeah, so ili uweze kudisable baadhi ya application, bonyeza hapa chini kushoto, kulia kwenye button ya kusearch, kisha andika jina la application ambayo unataka
iruhusiwe kutumia data. Kwa mfano mimi nataka niruhusu Instagram. Ukisha search utaiona hapo Instagram imekuja. So nikiklik hapo na kuwa nimeiruhusu. Inauliza do you want to show pop-up dialog asking to unblock when opening. Yani je, pale ambapo unajaribu kuifungua application, kwa mfano Instagram ambayo tayari inakuwa imekwisha blokiwa, unahitaji kuletewa notification ya unblock ama uhitaji? Kama unahitaji unaweza endelea kwenye settings hapo, lakini pia kama auhitaji kuletewa hiyo notification, click kwenye no, kwa sababu pia mimi nitakuelekeza namna ya kudisable hii feature, au sio, ama namna ya unblock. So hapo Instagram imeruhusiwa kutumia internet, lakini nikiclick again hapo nimeizuia, au sio bana? So hebu tujaribu sasa kuingia katika Instagram. Kama ambavyo unaona hapo juu data nimewasha, ipo on. Hii ni Instagram yangu, ninaifungua, nimekwisha kuiblock. Je, itafanya kazi? Yes. Click Clouds of FM hapo. Je, itaweza kuload hii page? Na kikubwa app hii inatumia VPN ambayo ndo inaiwezesha kuweza kublock hiyo internet. So VPN yake iko very powerful, huwa haiwezi kabisa kujiclose, na ni VPN kama VPN nyingine tu, lakini VPN hii ni noma kabisa kwa sababu inafanya kazi extra. Noma sana. Kama ambavyo unaona bwana, Instagram imeshindikanika kabisa kuweza kufanya kazi ikiwa tumeitumia application hii. Sasa narudi katika application yangu na unblock Instagram. Okay, na click hapo kama ambavyo unaona nimedisable. Alafu narudi kwenye Instagram na click page hii ya Syrian. Page imefunguka. So hivi ndivyo ambavyo application hii inafanya kazi, na inafanya kazi katika application zote za kwenye simu yako. So ukiitumia utaweza kuenjoy kwa sababu utaweza kutumia bando lako katika zile application ambazo wewe una matumizi nazo tu, tofauti na vile ambavyo unaweka bando kisha linaisha kwa matumizi ambayo wewe haukuwa na manufaa nayo. So inakuwa socket poa, au sio bana? Okay, lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba katika simu zetu za Android kuna application ile ya Google Play Service. Sasa baadhi ya app huwa haziwezi kufanya kazi kama Google Play Service imezuiliwa. Kwa mfano app ya YouTube Studio pia hizo haziwezi kufanya kazi hata ukizi unblock. Kama umeblock hii Google Play Service, basi zenyewe haziwezi kufanya kazi mpaka unblock hii Google Play Service. Okay, so nadhani umenipata vizuri kabisa hapo. Lakini pia Play Store huwa sometimes haifanyi kazi kama Google Play Service umeiblock internet yake. So app hii I think itakusaidia sana kama nawe pia ni moja kati ya wahanga wa vifurushi vya internet. So itakuwezesha kubana matumizi na utaweza kuenjoy bando lako lile la 1GB, okay, ambayo umeinunua kwa bei kubwa sana, maybe buku 2 jelo mpaka na zaidi. So kamata application hiyo, share na wengine pia ili waweze kuokoa gharama za matumizi ya internet. So subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili uzidi kupata updates zaidi za masuala ya teknolojia, lakini pia maujanja ya matumizi ya simu yako kila siku yanadondoka hapa daily. Go by the name Charles Skills. Ciao.